sensa mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu Action, tulia. Spika wa bunge letu tukufu la Tanzania, lakini pia meza yote ikubwa, ilani yangu hapa, lakini pia hadhira yote hii, mimi nina heshima na furaha kuamkia hamjambo. Nitoe salamu sio tu za Mtwara kwa Makonde, nitoe tu salamu za ubora wa hafla nzima hii ya sensa. Mimi nitakuwa na neno moja tu. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna Mwenyezi Mungu, ndio jambo la kwanza. Huyu anaitwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo sisi wote ni creatures. Sasa creator huyo, muumba huyo, anahitaji aheshimiwe, atiiwe. Sasa mbele yetu kuna habari ya kumtii huyo kwa sababu ya kutuumba. Lakini jambo la pili, kuna hawami nabii. Sisi nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu akubalike, atiiwe kwa sababu ni mwalimu wetu. Sasa utaki kumkubali Mwenyezi Mungu aliyekuumba, lakini pia uonekani katika maeneo ya mtume wako ambaye ni mwalimu wako wa maisha ya hapa duniani na maisha ya kule akhera. Huyu amesema hivi, kuna mambo matatu Mtume Muhammad anasema: inna Allaha yarda lakum salasa, Mwenyezi Mungu anaona raha na amiridhika kabisa mkifanya mambo matatu. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, yarda lakum, anaridhika sana. Sasa mambo matatu ukifanya hayo anaridhika kabisa. Jambo la kwanza, ndio salamu zangu hizo. Jambo la kwanza analoridhika Mwenyezi Mungu lifanywe na kiumbe wake aliyemuumba, la yushraka bihi, usilete mungu mwingine tena, Mungu awe huyo tu peke yake. Hataki katika ufalme wake ukaongeza mungu wa pili. Anaridhika sana Mwenyezi Mungu namna hii, hapendi kabisa kushirikishwa katika uungu wake, hapendi. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anaona raha kwa wewe. Lakini la pili ambayo Mwenyezi Mungu analipenda kwa kiumbe wake alione,
ta'tasimu bihablillah, tote lenu liwe moja. La pili, hamkumshirikisha Mungu moja, na nyinyi wote mshikamane katika jambo moja mnaloambiana. Sio jambo limekuja unaleta habari zako zingine, hamna. Salamu zangu ziko hivyo. La tatu ndio hiyo, antunasihu man wallahu Allahu amrakum, basi kiongozi wenu mumkubali aliyewaambia. Na sasa hivi kiongozi wetu anasema sensa, mimi nimekubali kuhesabiwa na watu wangu wote wa Tanzania. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.